Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Imba Nasi Radio, kipindi hewani Amka na Imba Nasi, na wasaa huu hapa na kusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Naam, habari ninayoanza nayo hapa ni kuhusiana na umri unaostahili mkopo usogezwe ni hadi miaka 45. Shinyanga. Ofisa maendeleo ya jamii halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, Robert Kwela, amesema kundi la vijana wanaotakiwa kupata mkopo umri wao umeongezwa kuanzia miaka 18 hadi 45, tofauti na zamani ulikuwa umri kuanzia miaka 18 hadi 35. Kwela ameasema hayo kwenye kikao cha kawaida cha baraza la madiwani cha robo ya pili ya mwaka, ambapo baadhi ya madiwani walitaka ufafanuzi juu ya utolewaji wa mikopo hiyo ya 10% kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Arusha. Mtoto mmoja anayekadiriwa kuwa na mwaka mmoja anahofiwa kufariki huku vyumba zaidi ya 10 vya kupanga vikiteketea kwa moto katika kata ya Sokoni 1 jijini Arusha, huku chanzo kikidaiwa kuwa ni mtoto mwenye changamoto ya akili kuchoma moto godoro. Dada wa marehemu aliyekuwa na wadogo zake wawili ndani amesema kuwa mdogo wake alichukua kiberiti na kuwasha moto kwenye godoro. Dar es Salaam. Kijana Ferdinand Ndikurio mwenye umri wa miaka 27 maarufu kwa jina la Chuma cha Chuma, ambaye ni raia wa Burundi, amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam Novemba 5, 2024, akikabiliwa na mashtaka ya kuishi nchini Tanzania bila kibali. Chuma, ambaye ni mkazi wa Mbezi Luis, Dar es Salaam, amefikishwa mahakamani hapo na kusomewa mashtaka yake mbele ya hakimu mkazi mkuu Ushindi Swalo, ambapo wakili wa serikali kutoka uhamiaji Ezekiel Kibona amedai Chuma alitenda kosa hilo September 18, 2024, eneo la Upanga Las Vegas Casino, wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, na kwamba akiwa eneo hilo alibainika kuwepo nchini bila kibali. Baada ya kusomewa mashtaka yake, mshtakiwa huyo amekana kutenda kosa hilo, huku wakili wake akidai kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, hivyo kuiomba mahakama wapange tarehe nyingine ya kutajwa. Mahakama hiyo inatarajia kutoa uamuzi Novemba 6, 2024 juu ya hatima ya kumpa dhamana ama la, ambapo mshtakiwa huyo amepelekwa mahabusu. Bado na salia jijini Dar es Salaam, ambapo mfanyabiashara wa Kitanzania Simon Mkondia, maarufu kama Dr. Manguruwe mwenye umri wa miaka 40, amefikishwa katika mahakama ya mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akikabiliwa na mashtaka 28 ikiwemo utakatishaji wa fedha wa shilingi milioni 90. Manguruwe, ambaye pia ni mmiliki wa kampuni ya Vanilla International Limited, amefikishwa mahakamani na mwenzake Reyamamu Joe mwenye umri wa miaka 59, ambaye ni mkaguzi wa kampuni hiyo. Hata hivyo, wawili hao wamekosa dhamana kutokana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutokuwa na mamlaka, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 19 huku washtakiwa wakipelekwa mahabusu. Wawili hao wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali mwandamizi Job Mrema mbele ya hakimu mkazi mkuu Aaron Lamuya, ambapo wanadaiwa walitenda makosa hayo katika tarehe tofauti kati ya Januari mosi mwaka 2020 na Disemba mosi mwaka 2023 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Katika kesi hiyo ilidaiwa kwamba mashtaka 19 ni ya kufanya biashara ya upatu, ambapo katika kipindi hicho Mkondia akiwa kama mkurugenzi na Joni akiwa kama mfanyakazi wa kampuni hiyo
Walifanya biashara ya upatu na kuahidi watu kupata faida mara mbili hadi tatu kulingana na kiasi cha fedha watakazozitoa. Unaendelea kuitegea sikio Imba Nasi Radio, kipindi hewani Amka na Imba Nasi. Na sasa